Sijui kwa nini Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawawezi kuamini mimi. Mimi ndio peke yangu mwaka wa 2016 nilitumia zaidi ya shilingi 1200 milioni 200 kumfanya Musalia kuwa mnenaji wenu. Na hakuita hata mkutano mmoja isipokuwa utamsikia katika matanga ama katika church ya friends kule Maripo. Ninataka kuambia nyinyi sasa hivi. Mimi nataka kuambia nyinyi sasa hivi. Huwezi kuwa ulikuwa unatafuta mnafuata kuku ili mshike mkuku ujombani mchinjiwe na imshinde na kesho yake mmoja wenu ashike na muwacha aenda chinje hiyo kuku na watu wengine. Mtakuwa washenzi sana. Yule reporter na
sana atakuwa ashachaguliwa.